By the way, chumvi wewe unatoka wapi? Big chumvi ni jasho mzee anawekaga kwa karatasi. God have mercy upon us. Eh, kwa afadhali unajua chumvi ni nini? Eh, chumvi ni kiatu ama ni mafuta? Eh, chumvi ndio nini sasa? Dissolve! I think chumvi ni changarao imeomoka, imeenda group of schools. Eh, hey, chumvi changarao. Jesus, Jesus. By the way, bwana watu unaweka chumvi kwa chakula. Jesus is Lord. I think ndio chakula isi expire tukikula. Eh, ndio watu unaweka chumvi. By the way, hata kufikia saa hii sijajua chumvi ni nini. Nasikia tu mnataja taja chumvi. Chumvi ni nini? Chumvi ni mawot. Allah. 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 I think chumvi ni kifaa kinapika chakula. Eh, hiyo ndio chumvi. Mwenye ajui chumvi ni nini? Chumvi ni kifaa kinapika chakula. Mkona saiki. Eh. Hizo ni stories za watu wa Java mse. Eh. Hey. Unasema ni miti mse. Mkona saiki. Stories za watu wa Java mse.